Tumekutana hapa kwa jambo moja tu la kuweka jiwe la msingi na kuthibitisha na kumshukuru Mungu kwa rais wetu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu dhamira ya viongozi wetu chini ya Sheikh Badru ilikuwa ni kwenda kujenga madrasa, na kwa sababu Mwenyezi Mungu ameipa baraka dhamira ile, leo hii baada ya risala na baada ya hotuba ya mgeni rasmi na mbunge wetu, kila mmoja anaona sasa madrasa imefanyaje, imekamilika. Imebaki dhamira yetu ya kuhakikisha tunakwenda kusimamia, na sina mashaka mbele ya mheshimiwa diwani hapa jambo hili linaenda kuwa salama. Lakini tunapokwenda kujenga madrasa ambaye tumeona michango yake, nani ambaye ametoa na nani ambaye ameombwa na wale ambao wamemuomba mbunge wetu, tunagundua tunapokwenda kujenga madrasa unaenda kutengeneza elimu au unaenda kujenga misingi ya elimu ya dini kwa watoto wetu. Wakati unaenda kujenga misingi ya dini kwa watoto wetu, hakuna mtoto ambaye wewe umemuuliza hapa anatoka chama gani. Yupo? Hayupo. Dhamira ni kujenga madrasa, sio madrasa ya chama fulani. Ni madrasa ya watoto. Lakini ni dhamira ni kujenga shule ya awali kama risala inavyosema, kwa ajili ya nani? Watoto. Sio kwa ajili ya chama fulani. Ila unapokwenda kutimiza dhamira ile, unaanza kufikiria na Mwenyezi Mungu anakuongoza, ni muone nani. Na washukuruni, mlimuona mbunge wetu, mliona roho yake. Ipo jambo la kujifunza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatokana na Chama cha Mapinduzi, si ndio? Lakini mimi ni mbunge naitokana na chama cha upinzani, si ndio? Akifanya jambo lolote zuri ndani ya hili jimbo, mimi napata sifa namba moja. Uongo kweli? Lakini ya kuangalia hilo, kwa sababu yeye ameitwa na amejitoa kwa ajili ya Watanzania wote bila kujali itikadi za vyama vyetu, na ndio maana tumemwona juzi ameweza kumteua mpinzani kuwa naibu waziri ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nimesema lipo la kujifunza. Kwa nini? Lipo la kujifunza kwetu sisi wanasiasa wenye vyama vya siasa. Tujifunze kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba inapokuja maslahi ya Watanzania tunapaswa kuweka vyama pembeni, tunapaswa kuweka dini zetu pembeni, tuwatumikie wananchi, kwa sababu wananchi hawahitaji mambo ya dini, hawahitaji mambo ya vyama. Wanachokihitaji ni maendeleo na mahitaji ya jamii. Ndugu zangu, kama Mheshimiwa Rais angeniangalia kwamba mimi ni mpinzani, watoto wetu mnaowaona mahali hapa, Mheshimiwa DC, kipindi cha mvua wanapata elimu ya dini wakiwa wananyeshewa mvua. Lakini kwa sababu ni rais asiyeangalia mambo haya ambayo nimeelezea, kupitia mimi nilipomfikishia huu uhitaji mkubwa sana wa watoto wetu, akatenga milioni 50 mlizosema mnahitaji kwa ajili ya kununua eneo la ujenzi wa madrasa ambayo haitakwenda kuwa kwa ajili ya watoto hawa, lakini ni kwa ajili ya kizazi cha sasa, kijacho na kinazidi kuja mbele. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, wana Vingunguti, tuendelee kumwombea sana Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu. Na mimi niwaambie kabla sijaendelea, mimi kama mbunge wa upinzani, rais ambaye analeta mambo mema ndani ya jimbo ambalo linaongozwa na upinzani, nina sababu gani ya kutokumuunga mkono? Nitakuwa ni mtu wa ajabu sana. Na ndio maana naongea kwa haya aliyoyafanya na mengine ambayo yamekwisha kufanywa ndani ya jimbo hili la Segerea kupitia muda ufupi ambao mimi nimekuwa mbunge. Mheshimiwa DC, nikwambie, nidiriki kukwambia wewe kama msaidizi wa Mheshimiwa Rais, hata mle ndani katika kipindi cha budget sina sababu yoyote ya kuikataa serikali iliyoko chini ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tusipokuwa na vituo bora vya kimalezi kama hivi, tutaendelea kupata hasara kwa watoto wetu tunawalea, ambao wazazi tulio wengi tunasema kwamba unamlea vizuri mtoto wako ili awe kuja tegemeo lako baadaye. Lakini kadiri tutakavyokuwa watoto wetu wanaepuka vituo hivi vya malezi, madarasa,
tujue kabisa tunatengeneza bomu kubwa la baadaye litakalokuja kutudhuru. Kwa kuna mmomonyoko wa maadili, kuna uharibifu mkubwa wa watoto wa kiume. Tujitahidi kuwaangalia sana watoto wa kiume, wao kufanya vitendo vibaya kwa wenzao au wao kufanyiwa vitendo vibaya. Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chapchap. Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chapchap. Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho. Kwa nini unahangaika? Njoo wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.